Tukirejelea taarifa yetu ya awali ni kwamba gavana wa Busia Sospeter Ojamong na kibarua kigumu cha kisiasa kutoka kwa wakilishi wa wadi ambao wamempa masharti ya kutimiza ama wapige kura ya kumtimua afisini. Wametishia kutopitisha baadhi ya miswada. Hata hivyo Ojamong amesema kuwa taratibu za kumuondoa gavana afisini zina kanuni nzito. Ni kisheria ni si halali. Ni jukumu la national government si ya county. Ikiwa tunafanya ni tu labda tu kwa mapenzi yetu. Lakini kisheria hata mtu yoyote akienda saa hii tutafungwa. Hata EACC wakikuja saa hizi hatuwezi kujitetea. Kwa nini tunapeana basaris? Hiyo sio katiba na kisheria sio jukumu la county government. Kwa hivyo sidhani kama wakilishi wanaweza kuchukua hatua yote kwa sababu ni kinyume ya sheria. Kinyume ya sheria kabisa. Lakini nasema kwanza hata ile kesi ninayo kotini waje tuzungumuze. Hiyo ni kesi nitashinda asubuhi. Asubuhi mapema. Kufikia sasa kuna mtu ameweka hata ushahidi wowote kusema ya kwamba hata nilichukua hata senti moja. Wale washahidi karibu ine wameshafika huko. Wote wamenitetea. Ni washahidi ya serikali. Na tarehe 17 nitakuwa huko mapema kabisa. Tuisikize. Lakini wale ambao wanafikiria labda tulichukua hiyo pesa wakuje wasikize wenyewe. Unajua kuna kitu ya kubandikiwa. Kuna yale ambayo ni haki. Na mimi nina hakika. Tukielekea Garissa ni kwamba